kambi zimefunguliwa hapa juzi za Sinat, na wao wanatumia kemikali mbaya kuziosha hizo masinat na kutoa hizo gold wanasema wanataka. So shida ni tumefunga mbuzi, ng'ombe, kuku, hata ndege wametuzingira na wanyama kwa msitu. Kwa ikinyesha sana, kuna mtiririko wa maji na wao huelekea upande wa chini. Sasa shida ni kuwa mandege zikikunywa hizo maji zinakufa, zinakufa kwa msitu. Hadi wanyama kama swara hizi madikdik huwa zinakufa, ukitembea kwa msitu unazipata tu zimekufa huko kwa msitu. Naye mimi nimefuga kuku, na unaweza pata wakati wa mtiririko wa maji kuku zinakunywa, zinakufa. Sasa hizo ndio shida tunapata hapa sana. Kuku zako zimekufa kama ngapi? Kuku zangu zimekufa kama 8 wakati wa mvua. So tunaweza taka tu serikali tusaidie juu. Hata kitambo hawako wanafanya hiyo kazi, na watu walikuwa wanaishi tu. So kwa sisi hatuna benefit, kwao wanapata pesa. Kwa sisi hatuna hizo, hatuna faida yani. So tungependa tu juu, hata ukitembea huko juu unakuta masinat zimejaa, zimevunja hizo mafence, hata hawaja fence mzuri. Ni vitu tu wamekelea, ni pesa tu wanataka, lakini kwa upande wa wenye wamekaa hapo around the area hawana faida. Sasa hiyo ndio ombi yangu. Na wanyama kwa msitu pia, hao pia ni living things, ni watu tu. Sasa hao pia wanafaa wafanyiwe nini? Walindwe. Juu pia ni organisms tu kama wanadamu. Hiyo tu ndio ombi yangu. Sina maneno mingi.